Hasa kwa bezi wa mnafanya gani? Kwa bezi vitu mingi, watu wabadilishana mawazo, tumejaribu kubadilisha vijana na mambo mbaya mbaya za mtaani. Juu kuna time mtaa yetu ilikuwa mbaya. Crime, ukisikiza redio za polisi walikuwa wanateta na mtaa yetu. Crime ilikuwa ndani ya kali, getaway ilikuwa kali. Sasa tulikuwa tunajaribu kutoa vijana kwa hii mambo ya crime. Sasa tukijua kijana fulani anataka kuwa amefuatana na group mbaya, tunamuita, tunampatia advice nini. Nayo tumejaribu at least sasa hii kali tunaweza tukakaa, unaita kijana unamtuma. That's why hata tulileta police post hapa, tulipewa kama zawadi kwa sababu ya ile vitu tulibadilisha ndani ya kali. Ah, nice. Yeah. So nimeona kuna graffiti mingi. Zote ni za vijana wa mtaani. Mm-hmm. Zote hizo hata ukiangalia picha zile zimechorwa hapa, nyingi zimechorwa watu wa mtaani. Juu kama jua kali wakianza hapa Kalif Record chini, ngoma zao walikuwa kidabu, wanatuletea base tuwasikiza, tunaonyesha hii inaweza. Hata kuna samwadi ziko pale ndani zimetumika kwa nyimbo zao, wametoa base. Kama gani? Kama kwa haga, kwa bafu. Hizo ni wadi za base. Sasa wanakuja wanakaa base wasikize hizo wadi, hii wanaenda wanaweka kwa ngoma zao. Sasa ukiangalia hizo vitu zote kina jua kali, most of the time walikuwa wanatoa kwa base. Okay, so speaking of my youth wa Khalif, unafikiria ni kwa nini wase walikuwa naingia into crime in the first place? Nijua kuna majobs kwa sababu ilikuwa job kwanza, ni fact kubwa kwa mtaa. At least sahii vijana wameweza kujiweka kwa vitu kadhaa kadhaa za mtaa, ya kama hizi ukokota uchafu ndani ya California, vijana wamechukua, umeelewa, makaushi zimefunguliwa kadhaa. At least ingawa hatupati nguvu kubwa kwa politician, lakini vijana wanajituma hivyo hivyo bado fanya vitu mbili tatu za mtaa. Job ni dash kwanza, hiyo tusidanganyane. Job ni dash mtaani. Umeelewa? Sasa hata ukiangalia kwa base kuna wazee wale wameretire na kuna vijana ambao hawajaretire lakini wameretireishwa na serikali juu hakuna kazi. Sasa tuongeze na story ya base. Ndio. Nilisikia kuna msali aliambia story fulani, bachali kwa base kazi tu ni Kenya. Udaku unajua ikosekani. Hiyo hatuwezi kataa. Kuna vitu zinaendelea kwa mtaa na hiyo itafutiwa kama udaku tu, unajua ndio base, huwezi kataa. Mwingine anasema wao ndio wanaume wapasi kusengenya. Lakini kama nyuma mnasengenya kuliko. Si mambo na kusengenya eti kuomba na sengenya fulani, eti huyu anavaa vibaya, anakaa vibaya. Kuna kusengenya nayo mazuri. Gani hiyo? Kama huyu msupa ni mrembo, hiyo ni kusengenya uzuri. Si ya ubaya. So ni ukweli wao mnasengenya kwa base? Kusengenyana hakuna. Unajua tunakwambia kuna mtu ataita kusengenya, lakini ni mazungumzo. Unajua hamwezi kaa tu mahali kimya. Na story ndio inaleta vitu zaidi ya zingine. Umeelewa? Kwa sababu unaweza ongea story ukasikia huyu jamaa anatembeaga na mabibi za watu. Tutamkanya brother, lakini tunaona tukisema tu hiyo iko category itakaa udaku. Itakaa tumesengenya. Lakini at least imesolve shida ya mtaa. Huyu mtu ataendelea na tabia mbaya. Alafu tukiongea story ya madem kwa mtaa, you may notice madem wa Khalif ni ile ambayo ni wa geti kali. As in uwezi upata tu kwa base wamechill wana chana. Enyewe ukiangalia kwa mabezo gatuna madem base zetu za mtaani. Unajua hata ukiangalia sisi base yetu ni mix ya Muslim and Christian. Lakini sasa nikikupeleka base nikwambia nitolee Muislamu na Mkristo, huwezi toa. Ni vile tumelelewa. Sasa unapata hata wale ma sister kauzi wanajua gae ma brother ma sister wa mtaa, unajua kuna lazima uwezi kosa mtaa ma sister manga. Umeelewa? Sasa hiyo ma sister manga wa mtaa na wakishajua gae jo brother wangu jo sawa, hata kama si Muislamu lakini siwezi fanya kitu hii na hii na hii kwa base. Ama niende ni kule Mogoka ama maveve zetu kwa barabara. Kwa nini? Kwa sababu ya mtaa vile tumeka mtaa yetu. Tumeamua hii kitu, tumeiput design moja si poa. Kwa madem kuzunguka kila miraa ama wamelewa saa saba mchana. Wewe fanya vitu zako nje, lakini ukija mtaani unakuja kama umetii.